Niuki ule gea kwa kinene muno niriri. DJ hebu tu play hiyo clip tusikie ufala mjinga anabebaga watu ufala. Tata tuzakire tumulikirie. Waambie mimi nataka niwaambie hii mafuta inaongezwa usiku na mchana. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba these people don't understand the damage they are doing to the people and the economy. Kinyama. Mlongo si mlongo. Mlongo.